ya kila siku, kila dakika, nukta na sekunde katika kaunti zote 47 na katika rubaa za kimataifa. Hii ni nususi ya mambo kiutendeti. Haya ndiyo yaliyomo. Seneta wa Elgeyo Marakwet William Kisang amechukua wenyekiti wa kamati ya nishati ya Seneti. Tume huru ya uchaguzi wa mipaka IEBC imeanza mchakato mkubwa wa ununuzi wa vifaa na huduma muhimu za uchaguzi. Wakala wa afya ya kidijitali DHA umetetea ada ya 2%. Na kwa kimataifa ni kwamba mahakama ya Syria imemhukumu aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad. Ni saa 1 asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Natumai kwamba mzima na Mwenyezi Mungu amekuminekea baraka zake lukuki. Na si kazi yetu ni kusema bismillah kwa yote. Karibu kwenye nususi ya mambo kiutendeti ndani ya ECN Radio Mitabeti 99.9. Mimi ni mtangazaji wako Reynald Masharia. Basi kwa sasa tuandamane hadi tamati. Seneta wa Elgeyo Marakwet William Kisang amechukua wenyekiti wa kamati ya nishati ya Seneti, akichukua nafasi hiyo kutoka kwa seneta wa Siaya Oburu Oginga. Kisang amechukua wadhifa huo baada ya Oginga kutangaza kujiuzulu kama mwenyekiti wa kamati hiyo wiki iliyopita. Kwingineko ni kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC imeanza mchakato mkubwa wa ununuzi wa vifaa na huduma muhimu za uchaguzi mwaka mmoja kabla ya Wakenya kurejea kwenye uchaguzi mkuu. Tume hiyo imetangaza zabuni 2 kuu za kimataifa kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2027. Basi mpenzi msikilizaji, tukisonga mbele ni kwamba wakala wa afya wa kidijitali DHA umetetea ada ya 2% inayokatwa kwenye madai yanayochakatwa kupitia mamlaka ya afya ya jamii SHA, ukisema ni malipo halali kwa huduma za kidijitali zinazotolewa kwa vituo vya afya. Utetezi huo unajiri wakati ambapo kuna kesi mahakamani inayolenga kusimamisha ada hiyo, huku waombaji wakipinga msingi wake kwa kisheria pamoja na namna iliyoanzishwa. Basi kwa hayo mpenzi msikilizaji, natupea fursa ya kumeza mate, ila muda si muda tutarejea na mengi mengineyo katika habari za kimataifa. Nukta 9 ECN Radio, kituo nambari 1 cha kijamii. Mahakama ya Syria imemhukumu aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad pamoja na mdogo wake kifungo cha kifo bila wao kuwepo mahakamani kwa makosa dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita. Hukumu hiyo imetolewa hii leo katika mahakama ya 4 ya jinai jijini Damascus, ikihusisha uhalifu uliotokea wakati wa mzozo wa miaka 10 na nchini Syria uliosababisha vifo vya takriban watu 500,000. Ndizo habari nilizokuandalia kwa sasa. Ili angalau kupata habari hizi zaidi, tembelea mitandao yetu ya kijamii ikiwemo pale X @ECN_radio_ke, kisha kwenye TikTok @ECN Radio Kenya 7 pale, ili angalau kupata watangazaji waliobobea na wenye tajriba pevu na pana kuhusu masuala yanayoibua hisia nzito pale. Mimi ni mtangazaji wako Reynald Masharia.
kwa Yesu ninapata utulivu.